Mpenzi mtazamaji, karibu kwenye Sam TV, makala ya spoti na bwana Steven Magia. Habari zinazotufikia hivi sasa ni kwamba mshambulizi wa Manchester United ambaye ni Anthony ameonekana kutodikishwa na malalamishi ya kundi la Forza Sports Group, ambalo lilipeleka malalamishi yake kwenye mtandao wa Twitter kwamba hawachaweza kupokea malipo yao hadi sasa baada ya kiungo huyo kujiunga na Manchester United. Kiungo huyo Anthony ameweza vile vile kuipua hisia ama kutoritishwa na malalamishi hayo na kujibu kwenye mtandao wake wa Twitter kwamba hatambui kundi hilo la Forza Sports Group, bali waliochangia pakubwa kwenye uhamisho wake ni familia na timu hizo mbili. Anthony vile vile ameweza kuwasii ama kuwaomba wana Forza Sports Group waache ama wasichapishe jina lake kwenye mitandao yao. Aliweza kukiri kwamba, nisome: I can't ask you to read my name from your publication as you are not involved in the negotiation of my contract nor the negotiation of the transfer between the two clients. Respect. Vile vile mlinda mlango wa timu ya Chelsea, Edward Mendy, ameweza kukataa mkataba mpya uliowasilishwa kwake na kusisitiza kwamba wautumie mkataba waliotia sahihi hapo awali ambao unatarajiwa kuisha mnamo mwaka wa 2025. Vile vile meneja wa hapo awali wa klabu ya Bournemouth ameweza kuibua hisia ama kukasirishwa na hisia tofauti ambazo zimeweza kuenezwa kwenye mtandao wa Twitter kwake meneja wa timu ya Leicester. Hii ni baada ya timu ya Leicester kuchapwa mechi tano ambazo wameweza kusicheza kwenye msimu huu. Ikumbuke kwamba meneja huyo Scott aliweza kutimuliwa baada ya Bournemouth kucharazwa mabao 9-0 na Liverpool. Scott vile vile aliweza kutimuliwa kutoka timu ya Fulham baada ya kukosa kuipa timu hiyo ushindi. Mchezaji Mbappe pia ameweza kuongeza mkataba wa miaka 3 kwenye timu ya PSG baada ya mkataba wake kuisha. Uamuzi huo wa mchezaji huo ambao ni kinyume na matarajio ya wengi, ikiwemo wachezaji pamoja na mashabiki wa timu ya PSG na vile vile mashabiki mbalimbali kutoka duniani, yameanza kuibua hisia mbalimbali mtandaoni. Mbappe aliweza kukiri kwamba uamuzi wake ulitokana na mazungumzo aliyokuwa naye na rais wa Ufaransa Macron. Vile vile timu ya Chelsea imeweza kuonywa kuwa makini na mchezaji waliomsajili hivi karibuni, Aubameyang. Aubameyang ambaye alikuwa mchezaji wa timu ya Arsenal hapo awali alionekana kuwa kupatikana kwenye makosa mbalimbali ya kitabia ambayo yalisababisha kufurushwa kwake kutoka timu hiyo. Baadaye mchezaji huyo aliweza kujiunga na timu ya Barcelona. Vile vile ligi ya mabingwa ama Champions League inatarajiwa kuanza siku ya leo, ambapo timu mbalimbali ambazo ziko kwenye makundi zitaweza kumenyana ili kuanza ligi hiyo. Arthur Melo ambaye alijiunga hivi karibuni na timu ya Liverpool ameweza kuonekana akijiunga kwenye matayarisho ya mechi ambayo watakuwa nayo na timu ya Liverpool, ambayo watakuwa na timu ya Napoli leo usiku.
Ni hayo kwa sasa mpenzi mtazamaji. Tutakuwa tukikufahamisha habari kwenye spoti vile tutakapokuwa tukisipokea. Vile vile mpenzi mtazamaji, na kumbusha kwamba kama unatarajia ama utakuwa umepeana the best prediction, tutakuwa tunakuzawadi kwenye comment section. Toka pembe zote za dunia, ini Sam TV.